na nikasoma mgani ule ujawahi msahau kuanzia hapo kwa moha. Na moha unaonekana kweli. Kuna customer huwa anasumbuanga sana. Wase mumeona vile wase wanduthi hapa wanateseka na mnasema nyinyi ndio wase wanduthi ndio wanatusumbua. Hii story ya mabibi za wenyewe kuwachukua huwa inaenda aje? Lakini hiyo story iko hivi, si ati ni kuwachukua, ni vile tunakuanga friendly. Unajua kitu moja na tuseme women anataka sana kusikizwa. So ukimbeba mwaka moja miaka mbili yani anafurahia tu umbebe akupatie stress za kwake nini aongee tu open up. Sasa unaona ile ku open up unakuja mkuu tu emotionally connected. Lakini si kusema ati tu badala ya kumpea mawaidha ya kuishi kwake wewe unaamua kumchukua. Akukosangi hiyo na si kwa bike ni kila pahali. Sasa hiyo story. Baba yake ndo anamlipa sana ama? Hiyo story ni sisi kwanza ina affect sana. Yeah. Inaharibu relationship zetu. Kama uko na dem saa zote hapo sasa. Anasema ndozi wewe. Wewe ni kwenye chief saa zote uko na mademu wengi. Ama wenye wameoa atakijua simu mabibi wanaleta shida. Sisi hata ndio huwa tunaumia. Hiyo nanikuelewa. Tunaishi life normal. Na mabibi zenu mkipigiwa simu usiku huwa wanashika simu ama wanasembanga hao ni watu wako ama ni makastoma? Kama una mtu understanding, utakosana kwa bomo. Kwa noma. Unapigiwa simu mpaka usiku, ilikuwa na customer, alikuwa ananiita, sweetheart, uko wapi? Kila akinipigia, sweetheart, uko wapi? Sasa bibi kuchukua simu hivi, alichukua kwa mpigia. Huyu suti hata anakuita na unajaribu kumuelezea ni customer. Ni vile tumezoeana. Anakuangalia vile nasema. Ama uchelewe tena job usiku. Anaanza kusema, ulikuwa job kweli? Ulikuwa kazi? Yaani tu anakushuti. Anakushuti. Yaani sisi tunashukuru sana, actually love life yetu ni ngumu sana. Kweli? Kweli. But inabidi tu muelezee. Lakini kuna wale mnachukuanga wengine mkiacha. Obviously, hiyo ni nature. Hiyo ni nature. Kila pahali kuna edanga hili. Kwa kila industry. Pahali kuna watu wengi. Paka kwa makampuni, utaenda tu upate hiyo tabia bado inaendelea. Kwa hivyo, Nduthi, kwa hivyo mtu wako na gari, anasikianga vibaya akinyang'anywa wa bibi. Na mtu wa Nduthi. Lakini si gari huweka bibi kwa nyumba. Na hata si Nduthi huweka bibi kwa nyumba. Ni mtu binafsi. Mtu binafsi. Kwa hivyo Nduthi iko na pesa kama unashikanisha mpango wa kando na bibi. Mpango wa kando huwezi kanisha na kazi. Hii kazi ni ngumu. Hiyo pesa ya kuwesta utapata.
tungependa lakini hiyo pesa hatutapata. Kami ungependa. Kami ningependa kuwa na bibi mwingine. Yawa. Ningependa niwe na bibi na shughua asiye queen lakini uwezo wa kifedha ndio tena iko juu. Sasa chukue tu na so ukikuwa na pesa mingi utakuwa na bibi wengi. Ah obvious. Ama doe. Na atakubali kuishi. Uko na bibi tayari. Kwa hivyo anaweza ona hiyo. Akiona ana shida. Ana shida. Mimi sijakaliwa. Ni mimi usema kwangu. Kwa hivyo yeye ulishamwambia ukipata pesa tutakuwa na bibi wa pili. Ah okay, siwezi muambia hivyo. Siwezi muambia. Najua ataona hii video hata leta shida. Hii ni life. Hii kazi ni ngumu. Lazima wakati mwingine ukienda kwa nyumba umeamka 5. Mvua ndio hiyo inakupata. Mvua ndio hiyo inakupata. Vumbi ndio hiyo inakupata. Askali wanakusumbua. Mafuta iko juu. So ukienda upate jioni upate bibi kama amefura. Natamani tu afadhali ningekuwa na lakini mpango mwingine si mabibi wote ufura. Unaweza pata pia uko na bibi mzuri. Most of them huwa haileti. Most of them. Kwa hivyo mkikwaruzana asubuhi au anajua kwa story ni venye mabibi za watu wa Nduthi bana wanakuwa hizo ma story sana. Wanakuwa na zenu malaya. Unafaa uchunge sana huyo kama ni wa Nduthi. Hata sometimes kama una dem akiulizwa anafanya kazi gani? Nduthi. Huwezi sikia wewe mtu kama mjakatiana na mtu ampo emotionally connected. Hata akienda akikukumbatia. Moha hiyo story ni kweli? Hiyo story unajua tulishazoea. Tulishazoea lakini kipika chapati unasikianga tu hiyo harufu dakika 5 za kwanza. Then inaisha. Tulishikwa tukazoea sawa. Unafikiria akikuja amevaa kanini ya muziki. Hakuna. Wewe hata hapo ni pesa. Pesa ndio unaangalia. Lakini kunao wengine wanafikiria vingine. Warembo wako lakini sasa hatua tuchanganye hivi kazi hivi watu wanafikiria. Wezi sababu kwa hii barabara juu percentage kubwa ya makastoma yetu ni mademu na wamama. Ukiweka akili yako huko hautawahi kupata pesa. Na hii story inakuanga ya maslaki ni mkiwabeba wanataka mlipane na mapenzi. Ni ukweli ama ni mkuekelewa huwa anaekelewa? Ndiyo ikakuja hiyo kitu ya watu wa Nduthi uwanya, nini zisababisha? To some extent, well, to some extent, to them atakuja, huo unaumbeba, hakuwa na intentions. Hakuwa na intentions mingine. Unaumbeba leo, sometimes unapata ataki kulipa. Unaumbeba siku wa pili ataki kulipa, siku ya tatu ataki kulipa. Hey, utamuuliza ni aje, wee. Lazima utamuuliza ni aje. Alafu ukikubali kulipa na hii maneno mengine unaenda tu. Bana unakataa, unajua kwa biashara currency yenye hutumika ni pesa sio mapenzi. Huwezi enda kwa petrol station na mapenzi uweke mafuta. Huwezi kula lunch na mapenzi. Kweli. So lazima ulipwe. Hii story nyingine unawaacha. Wao waache tu. Ni venye wanalipana hivyo. Hapana, ni venye kuna extent na kwa mapeshte na makastoma wako labda tuseme ni game na head boy. Watu wanaona ni kama mko na mapenzi lakini sawa sawa. Ehe, so kuna kitu kingine ungetaka kuambia wote? Your life ikwe, iko sawa. Big up tu wasewa moto bengi penye wako, nchi mzima, niwaambie tu wakae strong. Hata maneno ikuwa ngumu waje, was give up na life. Tutatoboa tu. Kabisa, lazima tutoboa hii story. Na mimi niambie watu, hii kazi ya Nduthi ni ngumu. Na kama kuna mtu wa Nduthi, anakubebanga vizuri, kuna mwapreshia. Hivyo. Watu wa appreciate watu, sindio? Sawa sawa.
So guys, hii imekuwa session yetu na wasee wa Nduthi. Usikose the next one. Asanteni sana. Remember to subscribe.